Oi. Mm, nakwaje? Hebu nimpigie mluzi wa kumuita demu. Kafika huyo hapo. Mhm. Unamwambia nini? Mambo. Poa. Ah, unaelekea wapi? Naelekea standi. Mm, vipi? Mbona uko mwenyewe? Ah, mimi mgeni. Vipi? Naweza kusindikiza? Sawa, haina shida. Mm, tuanze tu basi. Ehe, mmefika papa papa, unamwambia nini katikati? Vipi? Shemu ya jambo? Ajambo. Mbona mtu? Ah, jini. Jini. Vipi na mimi nikaa jini la pili?